Sasa mimi nataka mnielewe kitu moja. Mimi naitwa Kilonzo na nimetoka kule nimekuja huko nataka warembo. Unataka warembo? Nataka warembo wa pwani. Msiniletee warembo hivi hivi. Nataka warembo wale mapochopocho wale malembo bila. Lazima uwe na pesa kwanza huko. Lakini warembo wako wenyewe utaweza wewe? Utaweza. Utaweza warembo wako? Mimi mnanitambua nyinyi. Tatizo si una pesa mwanzo? Pesa unazo mwanzo? Pesa mimi nimekuja naso, nimekuja huku kuharibu pesa. Manake huku ni mjini ndugu yangu, bila mapenzi bila pesa haitambi ndugu yangu. Haina shida, mimi nishakuja na pesa. Ule unaniona hivi? Mimi nafanya kazi mbili. Nafanya kwa ule mama, mimi nakuanga the senior shamba boy, ule kijana wa kulima. Sasa kumbe mwenyewe shamba boy ndugu yangu. Watoto wa mjini wataka pesa. Sijamaliza kazi ndugu. Ni Mombasa huku ndugu yangu. Sikiza nikuelezee. Sasa kumbe mwenyewe shamba boy, alafu mbona madevu kama brush ndugu yangu? Sikiza nikuelezee. Ni kazi yangu moja. Mimi pia nakuanga senior manager wa manyumba. Nasimamianga manyumba, niko na ploti tatu. Lakini mbili hazijamalizwa kujengwa. Mimi nataka uache kunipea advice. Ningekuwa nataka financial advice ningetafuta mtu mwingine huko. Mimi nataka mniambie mahali kuna walembo, mahali nitapata walembo, mahali mimi mwenyewe nitafurahia. Warembo wapo. Warembo wapo, hata wengine bado wanazaliwa sasa hivi. Ninavyokuambia sasa hivi. Sitaki waliozaliwa, nataka walembo ambao wametosha kuhandle Kilonzo. Wale wanawezana na Kilonzo. Warembo wapo, wengine wapo mocha hiyo. Kama nataka warembo nenda moja. Mimi hata sijamuelewa. Unasema toka wapi? Natoka jijini. Jijini. Nairobi. Mimi nimepata pesa nikasema nije. Warembo wapo. Hata wengine bado wanazaliwa. Beach iko. Beach. Nienda beach nitapata. Baharini utapata. Atapagala kile. Niende kule baharini. Lakini sije kasahau kurudi kwenu. Niende beach. Wako wani ni warembo. Ni warembo. Sasa fanyeni hivi. Wacheni niende beach. Mmesema nikienda beach ndapata walembo wa mimi. Ukikosa beach nenda mochar. Ukikosa beach nenda mochar. Kuna mochar. Ni kwao. Sema beach ndapata walembo wa mimi. Nenda beach. Ah basi, waje nitumie pesa zangu mimi. Mkipata pesa mnitafute. Ni kwa ajili yako tumia. Mkipata pesa mnitafute kwa sasa. Imayote imekaa hapa na hakuna mtu anatumia. Asiwe. Sasa mtu saizi angepigilia tu biashara. Akuja apige hapa mtalo mbili, mtalo moja, ipige maji, ipige mpaka huko kwetu. Mbona watu wanahangaika na mambo ya maji? Asiwe. Yaani huko kuna mpaka polisi wa kuchunga maji. Maji si hivi. Hapa kuna polisi. Kuna kila mtu. Mimi nikikuja huko naweza kunywa hii maji yote mpaka naweza kunywa hii maji nijiweke na vile natumba. Sasa hapa. Rafiki mbali kote sasa hivi hiyo. Eh vipi? Nakwaje? Ah vipi sana? Shangao kujabisha kumpa koti bro. Ati nimevaa koti? Ah koti la nini huko bari naona hata maji yanajaa. Sasa nisemeka kwamba sio uvae kinyasa. Wengi waogelee. Bicho watu wavaa hata viatu na mshangao. Viatu mvaa nini? Aiyeye sasa mimi ungenieleza hivyo. Unajua mimi ni mgeni huko, mimi hata nimeshangaa kuona maji ikiwa mingi hivi. Basi unajua kubichi hakuji watu wenyeji, sana sana ni hao wageni wanatoka huko juu Nairobi wanakuja mpaka huko, lakini ukifika mahali kama huko angalia paka wenzako mfano. Sasa nikuulize, wale wametoa nguo, wale wametoa nguo hawasikia aibu? Aibu ya nini? Huko bichi wana fikra kuna aibu. Unasikia vile maji? Hizo ni waves hizo mawimbi tena tena madogo. Angalia huko huko ni msiku. Naona huko. Yote atakuja paka huko. Sasa nikuulize, mtu anaendanga mpaka huko? Basi upate kama ule nini fisherman ndapaka huko, alafu mwanzo kama mimi tayari nakupeleka na boti yangu ile bana. Mtu anaenda basi sasa samaki pige picha na utaenjoy. Mimi kuna kamlembo nangojea hapa kwa pale bro. Mimi nimeambia jamaa mwingine nitafutie kamlembo na hela pesa. Pesa niko naye mimi, nakuanga kiateka na nafanya kazi kwa mama. Kuna mama anakuanga ameniandika kazi huko, mimi naangalianga ng'ombe, naangalia mbuzi na pia naingia kazi ya shamba. Basi ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, huko ni Mombasa pwani bro. Kuingia au kumwanza sijifanye umeingia na wetu unajifanya vile vyako taka warembo. Kuingia rahisi kutoka uweza rudi jua keria bro. Huko Mombasa. Mimi afadhali nirudi na hiyo kelia, lakini nimekuwa nimesikia hiyo utamu yenye watu wanasikia huko Mombasa. Kwa hivyo naaminia pesa za kiateka zitatosha. Tare au kwa pesa kiateka kulita toni. Nikuulize, nikitaka walembo huku, wale mapochopocho, wale mbiliani, wale wamejibeba mbele na nyuma, nahitaji kama pesa ngapi? Hata mita moja hapo na kidogo.
Ah si? Baba si bro umejipanga rafiki yangu. Unajua kuna kijana nimepatana na huko anaitwa Kantona. Anaitwa Kantona. Sijui kama unamjua huko Mombasa. Kantona. Eh, ameniambia anaenda kunitafutia warembo. Anaenda kuletea warembo. Wale wamendunga ndela. Wale ambao mwanzo wale ambao wamevaa ndela rafiki. Wamevaa ndela alafu wanajua kuyumbisha. Hapo utoshi bro. Yaani eh? Utoshi kabisa. Mambo zote nakwambia wewe itabidi tukuchangie fare kurudi bara. Naambia wamepaa ndela. Nyuma inaenda kama mawimbi. Ah utoshi bro. Eh? Utoshi. Huko basi ndo kwao bwana. Haya. Waje tujione. Ndigo kitakamgiria mafuli yani. Hadi kuna wandigo. Shida ni hela. Usijaribu kitu afu baadaye kushia katikati utaenda azirika baadaye. Kwa hivyo nikiwa na pesa niko sawa. Kiwa na hela no problem bro. Wacha akuje, wacha akuje. Hataweza kupata mademu hata sita. Mimi niko na 2,300. Ah, 2,500 pesa gani hiyo rafiki yangu? 2,300. Hiyo tatari hujalipa hata lunch yenyewe bado hujasomea. Eh? Hata kutoa malanza mtu mmoja hajatoa hata malanza. Wacha nijione. Wewe fanya hivi. Wewe ende upeleke watu na ile boti. Mimi nakuja hapo. Ngoja nikwambie bro. Vua hii koti. Huko ni beach bwana. Utavaa vipi koti na baharini? Huko baharini mwanzo ile songo ilikuwa sio unafanya mambo kama haya. Ni sawa. Scrubbing ushakuta. Mimi naona nimeona watu pale wanacheza na mchanga ni kama ni utoto hiyo. Mimi nimeona hiyo ni utoto. Mchanga basi kazi yake ndio hiyo, ndio maana watu wengi wanatoka huko wanakuja huku kuja jinjoi na mchanga. Ukifika baharini unavua viatu na kujua na kanyaga. Mimi unajua walikuwa wameniambia nitoe nguo, nikasema mimi ni mtu mzima siwezi toa nguo nitembee kama mgonjwa anatoa nguo. Nimeona wale watu wanatoa nguo pale. Unajua huko kwetu msungu akitoa nguo wanasema yeye anasikia joto, lakini mimi nikitoa nguo wanasema mimi ni wasimu. Lakini sawa, haina shida. Fomu yako wewe sahihi. Wewe fanya hivi, wende ubebe wale watu, mimi acha ningojee mrembo. Wewe utaanza kuleta hapa kuombe. Tunakwambia fomu yako sahihi. Ndio wewe mrembo, lakini pesa yako ni kidogo. 2,500 brother, nataka mrembo wa Mombasa. Sio 2,500, ni 2,300. 2,300. Eh. Hiyo 300 ya njia, hiyo 200 ni ya kurudi mjini. Huyo kiateka wako huyo. Ni mrongo sana. Sasa watoka huko, watoka huko wafata mrembo beach. Wewe unajua shilingi 2,000 huko kwetu inaweza fanya msichana akue wa simu. Basi ni huko bara, huko mwanangu Mombasa huko. Sasa unasema elfu hivi watu wanzoea jua lepa kifika fuoni mwanzo kuna ngozi nyeupe. Shakuta ngozi nyeupe na hela. Wewe utoka huko na shilingi 2,300. Hata tikiti yenyewe kurudia nyumbani hauna bro. Wewe kama unanicheka wewe enda. Wewe kama unanicheka wewe enda. Wewe la kufanya nurudi bara. Huko utakuweza bro. Sawa. Wewe enda bwana. Kupwani bro mambo yake magumu atakato yenye hela. Wewe una kitu nguje huko. Wewe enda, wewe unanionea wivu wewe. Siku hivi mwanzo vua koti ndio nakushangaa. Wewe wanionea wivu. Wewe ni wale wanajulikana kama maheta wewe. Wewe wanionea wivu, wewe ni heta wewe. Acha mlembo wangu hapo. Eh? Wasikia sasa bro? Eh. Shika hii. Hii. Fresh. Eh. Ulikuwa wasema unataka warembo. Ndio huyo. Warembo ndo kama sasa. Zigo ndo hili nimekuletea. Anaitwa nani? Piga ua, piga ua, piga ua. Anaitwa nani? Anaitwa Sharifa mtoto. Anaitwa Sharifa. Sharifa? Eh, anaitwa Sharifa mtoto. Mimi naitwa Kilonzo. Niko salama. Eh, anaitwa Kilonzo. Asante. Hata siko salama, niko mbalini. Ah, mimi kaya ama. Ah wewe sasa wewe yeah. Wewe kasi yako imeisha. Kasi yangu imeisha. Wewe haina si umeridhika lakini. Ndondoka, naweza kuambia undondoke. Nakwambia umeridhika lakini. Niko sawa mimi. Ah basi haina si bro, mimi naenda. Sharifa kimboko yao. Eh mimi naenda bro. Sasa hey. Sharifa. Nashukuru kakaangu. Tulivoongana kama tulivoongea. Sawa. Asante sana kakaangu. Tulivoongea. Sawa sawa. Haribu fanya kila kitu hapo. Sawa. Sasa. Sasa unaanza haraka. Sasa basi situlie. Wajua ndio mambo ya Mombasa. Lakini niliambiwa mko pole pole uko na haraka. Ah, uko unataka mapenzi. Wajua tulia mtoto wa kiume. Hapa ndo mfika. Sawa? Sasa pesa iko wapi? Eh? Pesa niko nayo mingi. Na ukiendelea kunigusa hivyo nitakupea pini. Niko basi. Eh? Kwa kikwani ato wa ito Sharifa ito mkono hapa nataka kwaza nataka tuwane wana tuwelewe nataka tuwane mimi unajua mimi niko na sina bibi una bibi hata sijawahi onana na mtu kimwili basi mimi niko single hivyo
Uko peke yako? Sasa waonaje? Sasa hizi jioni yoyote uliponigusa niliona kengeza, nikaona mbiliani, nikaona nyota. Na sasa hizi ni kama naenda kumbleki. Haya ndio mambo ya kwani sasa. Haya ndio mapenzi sasa. Niendelee kushikilia ama niwasilie? Wasikia. Haya ndio mambo ya huku kwetu. Mimi najisikia nikiwa mtoto mdogo aliyembembelezwa akaoshwa akapakwa mafuta. Sasa basi kile kilichokuwa kibacha. Mimi hata sikulangi mbata. So nawe uelewi mambo, wewe leta pesa nitakuonesha. Ati? Wewe nitakuonesha mambo ya kukua. Watu wasema tule mbata? Na hiyo mimi zile mbata ziko kwa mdosi wangu atuluzi kula mbata. Tunakulanga kuku peke yake. Wewe basi uelewi neno bata. Si unkuja huku kustarehe. Hiyo ndio mbata? Ehe. Acha. Sasa unaje hebu? Mimi pesa niko nayo, acha nikwambie. Pesa niko nazo mingi. Na hata mimi ukitaka naweza kupatia pin. Basi nipe. Unajua saizi tumevua bonus. Ule mimi nakuanga nimeandikwa na mabosi wawili. Niko na ule mbosi mwenye mimi ni manager wa nyumba na kuna ule mbosi mimi ni shamba mbosi. Sasa wote walinilipa mara moja nikatoloka na ilobi. Niliona Nairobi nilikuwa napita hivi naona ni kama kila mtu ananiona zile pesa niko nazo. Nikasema nitoloke nisiimbiwe. Basi acha nikwambie. Sasa nipe hizo hela nikuoneshe. Wewe unataka pesa ngapi? Wewe uko na ngapi sasa? Mimi saizi niko na shilingi hata uko na pesa ngapi basi? Mbona usemi? Sile niko nazo kwa mvuko saa hizi niko na 1700. Hizi zingine nilikuwa nimeweka kama fare siko kwa simu. Lakini nisa nikakupatia pini. Sawa sawa. Wewe unajuana na huyo kijana anaitwa Kantona? Huyo namjua vizuri sana, ni kakaangu. Mimi nilifika nikamwambia anitafutie mlembo na sasa saa hizi vile najionea. Hebu ninguse tena. Usijali hapo kwa Mombasa. Yaani nitakishia kwa historia ukirudi Nairobi utanikumbuka. Aki angai. Mimi nitakuja na kinande sangu huko niwaambie wakuje tutafute walembo wa Mombasa. Unajua mimi ninakuanga na ngalvin lakini hayawai ningusa hivyo vile unaningusa. Eh. Mimi yake hapo vile unaningusa. Hata nitakwambia pin number ni 2752. 2752. 2752. Simu yako iko wapi? Simu iko. Iko mfuko ya left. Iko mfuko. Mfuko ya left. Ingine ya ndani. Sawa sawa. Hizi unaona hizo ni karatasi za watu za maji. Mimi ndio naandikanga bili za maji na stima. Kumbuka na cheo hivyo? Na kuanga manager. Eh. Sikia najua. Basi na vile uko hansa. Mbona hujaoa muda wote? Nilikuwa nangojea loa yangu nini? Ifanye vile inafanywa sasa hizi. Usijali na hapa ufika. Umefika. Umefika Mombasa. Umefika sokoni. Nashukuru. Umefika. Yaani nataka nikutulize moyo. Nataka hata ukirudi huko Nairobi usio na mrembo mwingine. Yaani ukikaa tu amkumbuka Sharifa. Kwambie. Sharifa. Utanikumbuka. Juzi nilikuwa Chiromo kumwangalia huko kwa Moga kuna mtu kama huyo anapatikana. So mimi sijui pali yako.